Habari yako Mtanzania, karibu katika kipindi cha Mini Buzz Buzz Pop. Na mada yetu ya kesho inasema, je, kuna haja au tija ya Tanzania kushiriki katika mashindano ya Olympic? Nchi kubwa kama Tanzania kupeleka washiriki wa saba peke yake inaonekana kiukweli hatukuwa tujajiandaa na ndio maana hatujapata medali yoyote. Kama Tanzania watashiriki katika mashindano ya Olympic, kwanza moja itafanya exposure ya Tanzania katika nchi nyingine, kwamba Watanzania watakuwa wanafahamika katika nchi za wenzetu kama ni moja wa washiriki wa mashindano katika mashindano Olympic. Swala la michezo kwa hapa nchini limekuwa yani bado hatujafikia katika kile kiwango cha kushiriki mashindano ya Olympic. Sasa inabidi tuweke mkakati kama miaka 10 hivi tujiandae.